Twende kwa huyu hapa. Ya, twende kwa. Sasa askari, ukiangalia hata hiyo nini, kuna gari maanguko huko, uangalie vizuri. Si, iko kitu simu zima ya askari kwa hapo, hata gari ya polisi kwa hapo. Ndio imekuja saa hii. So ukiangalia uliza information upate the correct information. Hiyo gari ilianguka asubuhi na askari wakawa deployed pale. Saa hii wameleta crane. Sio kukutana na crane. Nimetupita crane. Wameenda kuchukua hiyo crane kutoka pale wakarudi. Sababu watu ya crane lazima wakuwe na connection na wenye gari. Sielewa dirisho ya kurudi nini ya kurudi hiyo gari ni yani ya kuio flow ya recover lazima wajue. So wametumana crane iende ikiliariwe jia iletwe. Si imeletwa. Na kuna habari kuna mtu amegongwa matisi. Ninasema aje?